Mimi kwa majina naitwa Faisal Saif Salum. Kabla ya kuingia kwenye madawa kulevya, mimi kazi yangu, mimi nilikuwa ni driver. Mimi ni driver pia na operate machine hizi, excavator, wheel loader, yani operator pia naweza. Tulikuwa tuko na mradi mmoja ambao huo mradi tulipewa kipande fulani cha kutengeneza, kulipea lami. Kwa hiyo kuna Wahindi fulani walikuja pale. Wale Wahindi ndio walikuwa ambao watoto wa mabosi wenye mashine zile. Umeona? Kwa hiyo mmoja wapo alikuwa anatumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifahamu, lakini kama anatumia. Kwa hiyo kaja kutoka Dar es Salaam, kwanza alifika amechoka sana. Kila mtu akawa anahisi labda huyu jamaa anaumwa. Mimi mwenyewe nilimuona nikahisi labda anaumwa. Sijui sasa wakati huo madawa ya kulevya ni nini. Kila aliyokuwa anamuuliza anasema anaumwa, anaumwa, anaumwa. Mwisho wa siku, kwa sababu ilikuwa ni siri, aliniita mimi pembeni. Akanambia, naomba unisaidie kitu kimoja kama kuna uwezekano. Hapa naweza nikapata unga, yani madawa. Nikamwambia kiukweli huwa nasikia sikia tu, lakini sina uhakika. Akanambia, mdogo wangu, mimi kinachonitesa ni hicho. Nikipata tu unga sasa hivi nakuwa kwenye hali ya kawaida, narudi vizuri. Na hapa nilikuwa na stoko yangu, kwa hiyo imeniishia, ndio maana unaniona na hali kama hii. Basi akanipa gari yake ndogo, akanipa na pesa kwamba nijitahidi nikamtafutie mitaani. Basi kwa sababu unajua tena ukishapewa hela na wewe unaidiwa kuna kiasi fulani, ukifanikisha utapewa. Nikazunguka kwenye vijiwejiwe vya wahuni huku na huku. Alimuhimu nikaulizia, nikaambiwa vitu hivyo vinapatikana. Nikaenda nikapelekwa mpaka sehemu ambapo vinauzwa, nikatoa pesa, nikauziwa, nikampelekea jamaa. Nilipompelekea tu kwanza nimemkuta ananisubiria kwa hamu, yani kwenye dirisha ananichungulia kila time kwamba huyu jamaa anakuja au imekuaje. Nilipoingia tu cha kwanza, umepata? Nikamwambia nimepata brother. Alifurahi sana, akanambia ukilete nipe. Nikampatia. Nilipompatia ndio nikaanza sasa kujifunza jinsi alivyokuwa anatengeneza sasa. Sababu na yenyewe lazima kuna jinsi ya kutengeneza. Kwanza kabisa lazima uichome, alafu uisage. Yenyewe inakuwa ni kama kidonge fulani hivi. Kwa hiyo kisha kisage kinakuwa ni unga. Ule unga wengi wao kuna utumiaji wa aina kama tatu. Wengine wanajidunga kujichoma kama sindano, mwingine ana sniff. Yaani anavuta puani. Mwingine anatengeneza na tumbaku ya sigara ile, lila anavuta kama sigara. Kwa kila mtu anavotumia. Yeye alikuwa anatumia kuvuta kama sigara. Kwa hiyo nikamuona kasaga kasaga, akatengeneza vizuri, akatengeneza. Baadaye akaanza kuvuta. Akaniuliza, naweza nikakuongeza hilo ukaenda kuniongezea zaidi? Nikamwambia hamna shida. Sasa wakati nimerudi ile mara ya pili, niko naye mimi chumbani katika hoteli alikuwa amefikia. Nikaona alivyokuwa anatengeneza, anavuta. Kweli nikamuona kabisa akabadilika. Yaani alivyopata ile kitu, akawa mzima kabisa, yani anafurahi. Umeona bwana? Kwa hiyo akanambia testi na wewe ni. Sasa wakati huo mimi nanambia testi, sijui madhara yake kiukweli. Najua ni kama labda sigara tu na nini. Sijui kama ina arosto au ina nini. Unaona? Testi ni nzuri. Basi nikapiga kweli, akanipa pafu. Nikapiga pafu ya kwanza, nikapiga pafu ya pili. Nikajisikia yani niko kama na furaha, yani roho imetulia, yani niko, yani naona, yani niko smart, yani niko vizuri, yani naona kama dunia yote ya kwangu. Umeona bwana? Kwa hiyo nikaona da, kumbe katika hii mbona mdoo safi kabisa hii. Kwa hiyo haina haja na yani hii mimi naiona ndio nzuri. Wakati huo sijui ya rosto madhara yake na kuaje. Na yenyewe unapoitumia pale pale mara ya kwanza hauwezi ukahisi kama kuna kitu, yani ukatumia mara moja tu kaachana nayo, uwezi ukasikia chochote. Lakini kadri ya siku unavyoenda unatumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye. Kwa hiyo kila siku ikiisha mimi ndio nafanyeje? Namfuatia. Na alikuwa ni siri, akanambia usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo nikimfuatia na kuna hela fulani mimi nilikuwa nabakisha, na mimi napata hela yangu ya kutumia. Umeona? Mwisho wa siku ikaanza kuniingia pole pole kwenye damu. Pole pole kaanza kuniingia. Nimekaa kama siku nne. Siku ya nne nikaamka, mwili umechoka sana kama vile naumwa.
yani ni dalili la kuumwa, lakini nimeugua fulani, nikamfuata hotelini, nikamwambia dah, mimi leo naishi kama naumwa sana, inabidi niende hospitali. Akacheka akanambia wewe haumwi. Nikamwambia kwa nini haumwi, ngoja ngoja nikutengenezee ile kitu, ukipiga tu hiyo unarudi unakuwa smart. Na kweli bwana akanitengenezea, nilivyopiga tu nikarudi mpya kabisa. Umeona? Kwa hiyo akanambia wewe ukiwa unajisikia tu kama una uchovu fulani nini, somesha jua inaponunuliwa, kama una hela unanifuata, kama ninao nakupa, unapiga. Sijui sasa Aroston ni nini, kumbe hiyo ndio Aroston yenyewe tayari imeshaniingia.